We like to run, run, run. We like to run, run, run. We like to run, run, run. Run, run! Look! Oh, Akili ameona kitu chini. Inaonekana kama yai. Ni kitu cha mviringo, kikubwa, na cha rangi ya red. Red. Red inamaanisha nyekundu kwa Kiswahili. Tuseme wote, red. Red. Oh, red. Red is my favorite color. Little Lion anapenda sana rangi ya red. Nyanya na maepo yana rangi ya red. I like red. Anacheza juu ya mti na kaka na dada zake. Huu mti una matawi mazuri ya kuchezea na kurukaruka. Ehe, turuke na kina Bush Baby. Oh, jamani, mti unatikisika kutokana na kurukaruka sana. Kuweni makini, kuna viota na mayai juu ya mti, hatutaki vidondoke. Kabisa, hili yai lina rangi ya blue. Tuseme wote, blue. Blue. Aha, blue. Blue is my favorite color. Aha, Happy Hippo unapenda rangi ya blue, Blue ni rangi nzuri. Anga na bahari lina rangi ya blue. I like blue, I like blue, I like blue, the color blue. The sky is blue, the ocean is blue, my dress is blue, my favorite color blue. Red, blue! Oh, mayai yote yanaanguka, inabidi muyadake yote. Yote, kazi nzuri sana. Mayai mazuri sana. Unakumbuka rangi ya mayai ya Akili? Red, blue, yellow. That's yellow, Akili. Yellow? Yes. Yellow. Sawa kabisa. Kuna mayai ya rangi ya njano pia. Oh, yellow. Yellow. I like yellow. I like yellow. I like yellow. The color yellow. Bananas are yellow. Pineapples are yellow. The sun is yellow. My favorite color yellow. Angalia hayo mayai mazuri chini. Rangi zake zinapendeza, I like red, I like blue, I like yellow, red, blue and yellow. My shoes are red, the sky is blue, my ball is yellow, red, blue and yellow. My shoes are red. Akili unapenda rangi gani? My favorite color
is yellow. Aha, rangi ya njano ni rangi nzuri sana. My favorite color is blue. My favorite color is red. Na wewe unapenda rangi gani? Red, blue, yellow. Did you like this video and want to watch more? Yay! Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Bongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters. What are you waiting for? Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.